anajibu wakati wa magumu, anatuletea majibu. Rebeka akajibiwa na Mungu, anaambiwa tumboni mwako mwanangu kuna watoto wawili, kuna mataifa mawili yanashindana. Na alipoyasema yale mataifa mawili, akasema sifa mbili kwa kila taifa. Sifa ya kwanza anasema taifa moja litakuwa hodari sana. Taifa hili ukiendelea kufuatilia historia ya Esau, utakutana na uzao wa wana wa Edomu, namna ambavyo walikuwa ni watu wa milimani, hodari wa vita. Watu ambao walikuwa katika jamii ya Waedomu walikuwa hodari wa vita, lakini sitaki niongelee hao. Natamani niongelee kwa habari ya taifa ambalo ni la pili. Mungu anasema kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili. Haleluya! Taifa moja litakuwa hodari kuliko la pili. Sio habari ambayo naitafuta. Ninayoitafuta ni hii: na mkubwa atamtumikia mdogo, na mkubwa atamtumikia mdogo. Haleluya, mwana wa Mungu. Kumbe Daudi anaponiambia kwamba Mungu wa Yakobo, ninapomwamini Mungu wa Yakobo anapokuwa ni Mungu wangu, ni heri. Yakobo aliandaliwa akiwa tumboni mwa Rebeka kwamba atamtawala kaka yake, atammiliki kaka yake. Yakobo atakuwa mkubwa kuliko kaka yake Esau. Na naomba nikupeleke kitabu cha Mwanzo sura ya 27, ni kuanzia ule mstari wa 27 mpaka 29. Ndipo pale tunaipata picha kamili. Ni kipindi ambacho sasa Isaka ni mzee, tena Isaka haoni. Wakati amezeeka, akaona safari ya maisha yake inakaribia mwisho. Alimwambia mtoto wake Esau, akamwambia, mwanangu, nenda kwenye mawindo yako, nenda nyikani, kaniletee chakula kitamu, nitengeneze chakula kitamu nile, nikubariki. Wakati anatamka hayo maneno, Rebeka mke wake akasikia. Na kumbuka, Rebeka ndiye aliyekuwa amepewa siri na Mungu kwamba Yakobo atamiliki au atamtawala mkubwa wake, atamtawala kaka yake. Sina uhakika kama habari hii na Isaka aliambiwa, lakini Mungu alikuwa amezungumza na Rebeka. Sasa Rebeka wakati anasikiliza ujumbe ambao unasemwa na Isaka kwa Esau, Rebeka akakumbuka, Mungu aliniambia mdogo atamtawala mkubwa, mkubwa lazima amtumikie mdogo wake. Rebeka akamuita Yakobo. Haleluya! Rebeka alipomwita Yakobo, Yakobo akapewa siri na Rebeka. Anaambiwa, baba yako anataka kumbariki Esau, anataka kumbariki kaka yako. Sasa nikupe siri. Akaambiwa, nenda kwenye mifugo, kachukue mbuzi aliyenona, mlete nikutengeneze. Yakobo alikuwa na mashaka kidogo. Kuna habari ambayo alianza kuuliza, mimi sio mtoto wa kwanza, itakuwaje nikifanya jambo hili? Nitalaaniwa. Rebeka akamwambia, laana yako itakuwa juu yangu. Nisikilize mwanangu. Haleluya! Ninachotamani sasa twende nacho ule mstari wa 27 mpaka 29. Tumuone Mungu wa Yakobo anayesemwa na Daudi kwamba Mungu wa Yakobo akiwa ni Mungu wetu tuna heri. Biblia yangu inasema akakaribia, akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki, akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaniwe. Haleluya! Huyu ndiye Mungu wa Yakobo. Huyu ndiye Mungu ambaye tukimwamini Mungu wa Yakobo tutakuwa na heri. Heri yake inakujaje? Yakobo anatamkiwa baraka hizi. Kinywa cha Isaka kimefunguka.
amekula kile chakula, aliposogelewa na Yakobo, Yakobo akiwa ameyavaa yale mavazi ya Esau kaka yake, Isaka akaisikia harufu ya mavazi mazuri ambayo alikuwa anayavaa mtoto aliyekuwa anampenda Esau. Kumbe yale mavazi yalikuwa yamevaliwa na Yakobo. Akatamka baraka. Moja ya baraka alizozitamka, haleluya, mwana wa Mungu anamwambia, nasikia harufu nzuri, ni kama shamba ambalo Baba wa mbinguni amelibariki. Anamtamkia sasa, na umande uwe juu ya mashamba yako. Mbingu ziachilie umande, ukapokee manono mwanangu. Wakati anatamka hizo baraka, Yakobo ndiye akapokea. Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya, mwana wa Mungu. Mungu wa Yakobo anapokuwa Mungu wangu, ninampokea Mungu ambaye anabariki mashamba. Mungu wa Yakobo anapokuwa Mungu wangu, ninampokea Mungu ambaye anaachilia umande, anaachilia manono, anaachilia mvinyo uliobarikiwa na Bwana. Mungu wa Yakobo anapokuwa Mungu wangu, Biblia yangu inaniambia mataifa watanisujudia. Ninakuambia, tunapokuwa na Yesu, tunapokuwa na Bwana wa Yakobo, kumilikiwa na mapepo sahau, kumilikiwa na majini sahau, kumilikiwa na waganga na wanaotambika sahau, maana tunamiliki, tunakaa na yeye anayemiliki watawala, anayemiliki mbingu, anayemiliki nchi, anayemiliki pande zote. Hapa Yakobo anaambiwa mataifa yatasujudia mbele zako. Haleluya.